La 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 نلي يا زنجينا لمولا مولا مولا كيش سلاموني فذيلا نوتو موجوم برسالة رسالة وبهار جيانة ميا نلي يا زنجينا لمولا مولا مولا إيش سلاموني فذيلا نهتو ما أجوم برسالة رسالة وبهار جيانة ميا نميا كاميكي سانا تاكو ميمي مدوغو سانا أوليني سمبو سانا كوا فيتيبي أولي كوا نميا كاميكي سانا تاكو ميمي مدوغو سانا أوليني سمبو سانا kwa vitimbi nilikuwa nimekuwa nishakuzoea wa ajabu kiumbe najua lakini vipi nitakuwa niambie nikuite nani nikuite nani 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 wewe wewe ni nani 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 wewe nikuite nani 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 wewe wewe ni nani nani ninapaswa kutambua la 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 hadilini hi hali hadilini hi hali imeshatoka imani kukuthamini wejini nishatupa ushahidi shahidi mola wadudi nikuite nani umekopi sura yangu miwewe kwanini wanisaidia nguvu nyingi pia kwanini anaona mola juhudi zangu nyumbani yanatosha haya nambie nijue nikuite nani nimekuwa nishakuzoea wa ajabu kiumbe najua lakini vipi nitakuwa niambie nikuite nani nikuite nani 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 wewe wewe ni nani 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 wewe nikuite nani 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 wewe wewe ni nani nani ninapaswa kutambua.